Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One. Ujambo msikilizaji popote pale ulipo, bila shaka natumai kuwa mzima wa afya na kukaribisha kwa mara nyingine tena kusikiliza uchambuzi wa habari. Uchambuzi wa habari ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu leo hii, ripoti za wanaripota wetu toka kona mbalimbali, habari za michezo na burudani, pia habari za kitaifa na zile za kimataifa. Grace Pascal ni jina langu, mchambuzi wako wa siku, na saidiwa mitamboni na Antoine Malashi. Basi karibu na tuambatane mwanzo hadi mwisho. Na kama ilivyo ada na desturi, kabla ya kuingia kiundani ya uchambuzi mwenyewe, Safari Almasi anatujia na habari muhimu. Asante sana Bi Grace Pascal kwa kuweza kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu asubuhi ya leo. Na katika habari muhimu asubuhi ya leo tutaanzia na hapa Baraka na taarifa isemazo kuwa mama mmoja ajulikanaye kwa jina la Zawadi Etabo wa takriban miaka 40 ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao bado kujulikana usiku wa Jumatano ya tarehe 28 Februari 2024 katika kata ya Komosi, mbali na ofisi ya division ndogo ya elimu mjini Baraka. Huko Sake jimboni Kivu Kaskazini ni kwamba watu wane kujeruhiwa vikali, akiwemo askari jeshi moja wa SADC kutoka katika nchi ya Tanzania na pia otoblende moja ya kivita kuguswa. Hayo ndio matokeo ya bomu mbili zilizoanguka ndani ya usultani wa Kabonza kwenye mwingilio wa senta Sake, ambayo yamerushwa na waasi wa M23 kwa sapoti ya nchi ya Rwanda mchana wa siku ya 4 ya wiki tunao jimboni Kivu Kaskazini. Tumalizie habari muhimu asubuhi ya leo na habari za kitaifa katika lengo la kutatua mzozo wa kivita unaoendelea kuripotiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na uvamizi wa nchi ya Rwanda kupitia waasi wa M23. Umoja wa Ulaya na ule wa Afrika umesisitiza kuhusu mazungumzo ya kisiasa ili kufikia mwafaka wa mgogoro huo unaoendelea kati ya nchi ya Rwanda na ile ya DRC. Mwenzetu Bomesa Di Francois atatujia na ripoti kamili. Bi Grace Pascal naweka nukta kwenye habari muhimu asubuhi ya leo. Acha nikushukuru sana Safari Almasi. Na sasa ni uchambuzi wenyewe, tukianzia jijini Baraka ambako shirika la wachukuzi wa watu pamoja na mizigo ASEPROMOVETESKI limeendesha kikao na wanamemba wake toka sehemu mbalimbali kwa lengo la kukagua kazi na miradi iliyofanyika mwaka 2023. Kikao hicho kimefanyika Alhamisi ya tarehe 29 Februari mwaka huu kwenye chumba cha mikutano cha Fumbu Kode mjini Baraka. Akizungumza na redio yako Bwana Mkunjielisha Lesemple, coordinator wa shirika la ASEPROMOVETESKI jimboni Kivu Kusini, anaonesha lengo kuu la kuandaa mkutano huo. Tunapatikana hapa ni kwa sababu ya kikao cha Assemblée Générale ambacho tuliweza kukiorganize mu session ordinaire kulingana na statut zetu ambazo zinasema kwamba kila mwisho wa mwaka tunatakiwa kuwa na kikao ambacho kinalazimika kuwa organize mara moja kwa mwaka mu session ordinaire, na kinaweza kuwa organize mu session extraordinaire toutefois kama kuna kuwa besoin kinaweza itishwa, lakini kwa leo ilikuwa ni mu session ordinaire ya kwake, ambapo ni le 24 février 2024 ndo tumeweza kueneza mwaka wa kazi, na tulilazimika kufanya Assemblée Générale ili kupartager mawazo na namna gani kazi zilifanyika na wanamemba tofauti wa shirika hili la ASEPROMOVETESKI. Vile vile tulikuwa na seremoni ya pili ambayo ni fete ya anniversaire ya ASEPROMOVETESKI
tunakuwa na taratibu za kufete anniversaire. Wakati tunamaliza mwaka mzima salama, tunakuwa na ile jukumu la kusherekea ile anniversaire ambayo mwaka ambao tumemaliza, ili tupartage furaha yetu na vitengo tofauti na wapartenere tofauti na wanamemba tofauti wa shirika letu la ASEPRO Moveteski. Ndiyo tuliweza kualika kwanza wa responsable wa maantene zetu zote eneo tofauti, wote walikuwa ni waalikwa. Tulialika vile vile vitengo tofauti vya serikali na shirika za kiraia vile vile, pamoja na uongozi wa vijana walikuwa ni waalikwa wetu kwa siku ya leo. Changamoto ambazo tuliweza kukumbana nazo kwa mwaka huu ni zaidi sana kwa katika hatua ya kutetea haki za wanamemba wetu. Maana hapa tarafani Fizi unapokuwa na malengo ya kutetea haki za wanamemba, unakuwa mtu ambao unapigwa vita. Maservisi inakuwa inakupiganisha, hata watu wengine ambao wenye kuwa korompi na wale watu ambao wanakuwa na nyanyasa raia, wanakuwa nao wafasilitate wa wale watu ambao wanakupiganisha kwa ajili ya kuendelea kunyanyasa raia. Ile ni changamoto ambazo tulikumbana nazo, ni vita ambavyo tulipigwa na watu wakati tulikuwa katika hatua za kudefendre maentere za wamambre, na ambazo hadi sasa munasikia tunaendelea kupambana na service ya pese. Hata hivyo, wanamemba wa shirika hilo toka eneo mbalimbali hawakuficha furaha yao, huku wakionyesha kazi zao walizozifanya mwaka 2023. Kama nimefika hapa kwa siku ya leo, kwanza nina furaha nyingi, kwa sababu kama nimefika hapa ni siku ya anniversaire yetu ya ASEPRO Femme, na njoo maana tuko hapa. Tunajua katika makazi na wakati mnatumika kama kisi nilivyotangulia, ni anniversaire yetu tulitumika, inabidi sasa muda wa mwaka sasa vile kisi tulivyotumika ifo tuonyesha sasa ile manani yetu tulitumikia resultat sasa zetu tulitoa kwa ile mwaka yetu. Na njoo kwa maana tulikuwa hapa, tulikuwa na hii ensemble, na njoo maana sisi wote tunakusanyika hapa kwa siku ya leo. Tulifanya miradi nyingi sana, tulipana ma microcredit kwa mama betu wa ASEPRO Femme, tulifa formation ya savonnerie, na pale kumaliza formation ya savonnerie wale waliweza pata pale tena ndio wafanyakazi ambao sisi tulibeba wakaanza tumika. Na kwa sasa hivi tunaingia nani ya coupe couture, formation ya coupe. Nawaambia tu karibu sana ASEPRO Femme, napenda wa mama, tunawapenda sana, karibu aje kujiunga na sisi. Biro yetu inapatikana pale Kujeteme, chini ya watu wa makaa pale ndio kunapatikana biro yetu. Tunahitaji sana wamama waje kwa wingi, tunawapenda sana. Wanafika hapa kwa sababu ya kuparticipe kwa ensemble general yetu ya ASEPRO. Mimi ni vice president wa ASEPRO mu antenne yetu ya Tulonge. Kilicho nifurahisha zaidi sana ni kwa sababu ya kutuhimiza kwa ajili ya maendeleo na utetezi wa raia katika territory yetu ya Fizi. Kwa mwaka huu uliopita ndio pale tulifanya kazi nzuri sana, kwa sababu tulisaidia vijana wengi sana waliokuwa na matatizo. Hata upande wa pesa barabarani tulikuwa tukawasaidia kipindi cha matatizo. Pia hata wabiria tukuwasemea kwenye maposta zile za serikali kipindi hawana chochote ndani ya mifuko yao. Kwa mimi kupatikana hapa leo, nilikuja ili kusherekea sikukuu ya mwaka ya kueneza mwaka mzima wa association yetu ya ASEPRO, na nimepatikana hapa ili kuweza kujua gisi nitakavyoendelea kutetea wananchi na watransportere wenye kupatikana mwaxe ya Nyange. Mwaka wa 2023 tuliweza kufanya kazi nyingi sana, kwa sababu tuliweza kupata magumu mingi, kwa sababu shirika hili letu la ASEPRO ni shirika ambalo lilianza kwa mwaka 2023. Lilikutana na majanga fulani hasa zaidi kupitia mashirika ambayo ilikutaniwa pale yetu ya watransporter. Ilikuwa ikitubuguza sana ili tusiweze kuendelea, lakini kufatana na nguvu za Mungu tuliweza kupambana nao, na mpaka leo tunaendelea kufanya kazi na kutetea wananchi na watransporter wenye kupatikana mwinchi yetu ya Kongo. Ujumbe ambao nataka upeleka ili wakuu viongozi wetu
wetu kutusaidia, wanapaswa kutusaidia kwa sababu tuko na kutana magumu fulani sana zaidi watu wa barabara wenyewe usika na barabara, surtout ba pesa biko nasumbua sana wa transporter, na kule huku kwetu Sud Kivu na mtarafa yetu ya Fizi tunategemea sana kazi ya barabara, kama vile sisi wa vijana tunategemea kazi sana ya barabara. Sasa tunapopata ile manyanyaso kwenye barabara inaendelea kututia na ni vigumu sana ili kuendelea kufanya ile kazi. Kwa hiyo naomba wakuu viongozi wetu waendelee kututetea kwa wale viongozi wa barabara. Tukiwa bado ndani ya jiji la Baraka, mama mmoja ajulikanaye kwa jina la Zawadi Etabo wa takriban miaka 40 ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao bado kujulikana usiku wa Jumatano ya tarehe 28 Februari mwaka huu tunao katika kata la Ekomo, si mbali na ofisi ya Sud Division mjini Baraka. Akizungumza na redio yako, Bwana Diakre Albert Nyange, jirani wa mama huyo aliyeuawa, amesema kuwa ilikuwa mida ya saa 3 za usiku ndipo walisikia milio ya risasi, kisha muda kidogo wakasikia vilio. Kwenda kutazama tayari mama Zawadi Etabo amefariki kama alivyoeleza. Huyu ni jirani wangu, tunaishi naye vizuri hapa siku zote, hatuna mikokotano na vingine, lakini tulibakia hapa tukabaki vizuri. Yeye alikuwa mle nyumbani mwake na sina mimi nilikuwa humu mwangu, tukujua kama nini kinaendelea. Nilikuwa pembezoni mwa nyumba yangu hapo. Muda wa saa 3 za usiku tulisikia tu masasi inalia hapo karibu. Mimi nisema inalia karibu. Wengine huo inapikwa huko ngambo ya wazalendo. Sasa tukabaki kimya kabisa. Nadhani tulikamata kama vile 30 minutes. Tuko kimya kabisa. Lakini muda kidogo nisikia mtoto anatoka kuliko na analia sana. Mama yangu anakufa, naona anaanza kutoka damu. Natoka damu mama yangu. Namwambia na nini, aseme mama anakufa. Na anafia mudushe, alikuwa anaoga, alikuwa ananawa lakini anakufa. Nikaenda haraka mpaka nikafika pale. Kufika pale kukuta tayari mtu amekufa kabisa. Anauliwa, anapigwa masasi na anakufa tayari kabisa. Na labda kunaweza kuwa kuna hata alikuwa na marumbano ama konfli na bengine watu tofauti. Hatujue kabisa ili ya konfli ama marumbano na watu, hatujamuona kabisa. Hapa anagombana na watu wengine kusozana hapana. Daima tukiwa ndani ya mji wa Baraka, wingi wa tozo za serikali ndio chanzo cha wachuuzi wadogo kuto kuendelea kiuchumi. Ndivyo wamehakikisha baadhi ya wachuuzi tuliozungumza nao tariki 29 Februari mwaka huu ndani ya soko la manispaa ya Katanga jijini Baraka. Kulingana nao ni kwamba tozo zinakuwa nyingi kuliko mtaji wao, na hali hiyo inakuwa chanzo ya walio wengi kurudi nyuma, vile kuendelea kuzaraulika ndani ya jamii. Hawa wadai kuchoshwa na hali hiyo mbovu na kuomba serikali hasa kwa wakuu wa jiji kufikiri kwa mara ya pili swala hilo kama walivyozungumza nasi. Musoko mataxe meri tunalipaka sensa. Hii mapatante inatusumbua na ejene wanatusumbua, wanatuambia tulipe ngapi ile $20. Tunashangala sisi tunachuruzaka na 50,000. Mchuruzi wa 50,000 anaweza lipa patante ya $20. Ndio malalamiko yetu. Naomba na sisi msaada serikali tupunguzie. Mjumu manake tuko na taxe 3 zote, umatwe tutazibeba wapi? Kwa watu wa viazi mauzi kuna kuwa humu ni juu, kuna kutanisha tax agronome wanakuya wanalipisha, vivugule vinakuwa vingi, ndio matatizo yetu. Nakutanisha kuna vitu vya franga kidogo na wewe 10,000 unakeshinda msoko tafuta watoto kwa vichungu ama 5,000 kisha vugule watu 3-4 msoko, naona kuna venye tabeba tete za pendekeza kwa hao walikuwa wanatuvugula batupunguze, batie kama ni mmoja tu huyo wa meri basi. Kila mara katika hii kazi yetu ya pombe serikali wanatutatiza sana kwa kulipa
Unakuta mtu mmoja anakuja na bidon moja au bidon mbili katika hii soko, unakuta wanamwambia sema alipe kitasi ya $30 au 15. Unaweza kukuta mwa ile bidon moja mko faida karibu ya 4000 tu. Mule njo mko bunga na mko mboga. Boshie sa vile ba operateur économique ama ba machinga hapa na ingine mataxe ba agent de l'etat na uangalie kisi ya kutudiminuwe kwa mataxe. Sa vile hapa Katanga shibe tunalema musoko, tunalipaka location terrain ya 30000 francs, tunalipa registrement ya 30000 francs, tunalipa DGI, tunalipa économie na hapa hivi tuko nalipa taxe ya mairie ya 500 na usafi ya 200 francs. Daima ndani ya mji wa Baraka, raia wa manispaa ya Kalunja ndani ya jiji la Baraka wanamtaka meya wa jiji kusaini kibarua cha kupanga siku maalumu ya soko eneo hilo kama manispaa zingine kwa ajili ya maendeleo ya eneo hilo. Hawa wanasema miaka 3 iliyopita eneo hilo limepokea raia wa eneo tofauti kila siku ya kwanza kwa shughuli za kibiashara. Mwenzetu wa Sokelo Benda Gilbert ametembelea manispaa ya Kalunja na hii hapa ni ripoti yake. Soko ni haja kubwa ya raia wa eneo hilo la manispaa ya Kalunja. Raia hao wanasema shughuli za biashara zinafanyika kwa uzembe. Eneo hili la Bafuata ambako kumesalia soko ndogo inayosaidia wakaaji kupata unga, maharagwe, mikeke mikavu, dagaa, tomate, mafuta na mkaa. Raia wanasema hakuna mapato kwani wateja ni wadogo. Wamoja kati ya raia wanaonesha utofauti uliopo kwa sasa katika hali ya awali na sasa, huku wakiomba meya jiji la Baraka kuchukulia kwa uzito swala hili. Soko ilikuwa nalema siku ya kwanza. Sasa batu ya kuvilima walikuwa na teremuka kuya kuuzisha vyabo. Hebu kupanda bakakutana na babandi, umoya akapigwa lisasi akakufa, ndio soko ikakufa ile ya siku ya kwanza. Sasa hivi tuko tunalema tu iko kasoko kwanza asubuhi mpaka magharibi. Sie tunapenda soko venye mwingine baanze kulema soko. Mele de la ville akuye kuambia watu baanze kulema tu soko tu. Ile siku ya kwanza tukue tunailema. Sie tulikuwa tunapata maragi, wale wa kuvilima bakishuka tuna maragi tunarangua na tunaanza tereka. Na wakati ile maafa ilifika, ndio tukaanza kosa maragi. Tukaanza enda irangua mwemezi. Shida yetu tunapata tu ni ya baklia kuna. Bale walikuwa wanatusaidia kwa kununua vitu, abakui tena gisi walikuwa wanakui. Ningependelea mkubwa mwingine atufanyizie nguvu soko yetu irudie tena mara nyingine sasa vile ilikuwa mbele. Sababu mbele tulikuwa tuishaendelea kidogo lakini hivi tena tunarudia nyuma sababu hakuna soko. Nini mutumia ati iko cha ya koma ya mbese na yoko ila mwemezi na chotelea. Nani mushukuru bakilia manga bose bamwe bano etwa alunja nana basilonge bamangu zidi chotoko ila mie anetwa alunja apana watu bese 5000 wayo kwela batu bamboma kishi ni walunja munjika beno shingulele kasoko tinawele chana so mbaka so ya bebile bila batu manga bamusaka malembo na malembo bata kikula bamusaka olukulu bakula ila tushimwisa bano ntunsenge nosi atu atelechezana so malunja ebeyo alonja tani anabila bila so community ya alonja tumumona sana atu ateleche ile to lenji bila no sebimu ubano sato yusukulu kwanza nosi. Hata hivyo, kiongozi wa soko hilo Bwana Sadiki Lidera amesema msaada mkubwa ni kutoka kwa meya jiji la Baraka pekee. Huyu anaomba pia wazee wa manispaa ya Kalunja kuandaa mkutano mazungumzo ili kuwashawishi raia toka nyanja za juu kuleta tena biashara yao sokoni hapo. Maendeleo ya soko kwa upande wa soko kabisa hapa Kalunja tungali na tatizo, sababu tunapenda gouvernement au maire de la ville atufanyizie nguvu sana na si hapa Kalunja tu na soko ya kulema siku yake kibinafsi sawa vile siku ya kwanza ile soko tena irudie, na tunapenda maire de la ville ndio gouvernement afanye bitu ya muhimu sana kwa kuimiriza population ili wajue ile siku ya kwanza kwa kulema msoko ya Kalunja juu ya maendeleo ya Kalunja, sababu Kalunja inabakia nyuma sana kimaendeleo. Tunaomba meya wa jiji na watu wafeke wafanye nguvu sana ili tuonane na viongozi wa kule yulu vile vile amirize watu nao kuma radio ili watambue aseme siku fulani tunatia soko ya Kalunja. Tunaweza omba ile kabisa wafanye ile kwa moyo mchungufu sana, wasikuwe wanaachilia Kalunja,
wako sawa vile wanaachilia Kalunja, na Kalunja nao ni komine na hii komine haiko komine yenyewe tu, ni komine ya watu. Kwa kuitia komine ifo mwe bitu ya maendeleo, tunaweza omba kwa meya wa jiji atufanyie vile kwa moyo mchungufu sana na kwa mapendo. Kwa swala hilo, notable wa Kalunja Reverend Itabelo Echa Kasabo wa pili anasema tayari anapiganisha swala hili na hivi anasubiri uamuzi toka meya wa jiji la Baraka, kwani uwanja upo eneo la Mwamlenda. Kiongozi anaongeza pia kuwa hata parking ni shida kubwa kwa raia wa manispaa ya Kalunja kama anavyozungumza. Tuko na kiwanja soko pale Mwamlenda Kalunja ya ine, lakini tunaweza omba meri ituapie kwa kufanya ile soko, sababu soko ni ya muvile na kama ni ya vile tena ya komini ya Kalunja, lakini hatuna soko. Tuko tubule makasi soko bebo na tie na abu resiste sana. Tunatumania hapa Malela tu, Malela sababu vile balisema kama bali Malela walikuwa wanakuya wakati kulipita borme arme hapa Yulu bakafunga, lakini tulifanya initiative tukaanza kutuma watu bakaanza sasa kuya tena siku ya posho na siku ya tatu. Je, pia na nyinyi mushaambia meri habari ama mushaambia wakuu viongozi wa juu ya soko ikue? Ili tulishasema sana na tunapenda meri tuunge mkono isimamishi soko, sababu ni komini, inakuwa komini de Kalunja, haitakuwa komini yenyewe na soko. Kuko kitu kingine tunahitaji kumeri tupate parking ya mamoto. Nilishafanya initiative mara 3 kuita bele bengwa na mamoto, lakini aviendeki, banasema mpaka baone meri na kia kusimika ndio bataweza furahi. Lakini hii mimi niko nasema na tuko mkomini na tuko meri haiko mzuri. Tunaomba tena meri batufanyie nguvu tupate parking ya mamoto. Sababu mtu unaweza toka hapa si huko Kalunja hivi unaweza fika hata Baraka kupata moto, na ile ni shida. Lakini kama tuko na parking, mtu ataenda pale ku parking anapata moto na inamfikisha na ni Baraka. Tuwakumbushe kwamba raia wachache pekee toka katika vijiji vinavyoinukia eneo hilo la Kalunja ndio wanawasili na biashara vidogo kila siku ya tatu na kila siku ya Jumamosi kwa menajili ya kuingia ndani ya soko ya Mwemezi. Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, na mpisha Omari Makelele Uzili. Na barabara kabisa, mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka. Ni kwamba ni rasmi sasa tarafa la Fizi litawakilishwa na klabu 8 kwenye michuano ya jimbo mjini Bukavu. Amesema hivyo Bwana Salemo Santo wa Mwabi maarufu Magufuli, mwenyekiti wa soka tarafa ni Fizi. Huyu ameongeza pia kuwa michuano ya Intercity itapigwa katika viwanja 4 tarafa ni Fizi kama alivyoeleza. Journaliste, mwaka huu Fizi tutawakilishiwa na timu 8 kufasi finale. Mais hivi tunaenda kuingia mu Intercity d'ici le 15, tunaanza l'année Intercity, tutakuwa na ekipe 36. Ekipe 36 tulitoa barua kwa kama tutachezea mu site ine, site de Baraka, site ya Katanga, site ya Sebele na site ya Fizi Centre. Maekipe kutoka Ubwari, Misisi, Axe Route Mwenga, kutoka kule Lulenge, kutoka Tanganyika, zote za Baraka tutafanya tirage au sol na tunakabula siri pour kwa pule kenda na wanacheza au moins 2 semaines pour que zile ekipe zingine ziende Bukavu. Maintenant tukicha 36 ekipe kwa Intercity tutaenda kuenda ku championnat provincial hapa hivi na 20 ekipe, mais bale baine ba kwanza abatacheza phase préliminaire, batakuwa mara moja ku phase finale. Et puis sasa kubakia itajichuja inapata ingine 4 ekipe ndio banaenda kule. Na kungineko ni kwamba kisha kufukuzwa kwenye klabu ya Rayon Sport ya Rwanda kutokana na aina yake ya kushangilia bao alilolifunga siku zilizopita mchini Rwanda, mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Eritier Luvumbu Nzinga amesaini mkataba wa majaribio wa mwaka mmoja na klabu yake ya zamani ya Vin Club kutoka Kinshasa. Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba shirikisho la soka mchini Uingereza FA limetangaza draw ya robo finali ya michuano ya FA Cup ambako timu ya Wolverhampton watapambana vikali zidi ya Coventry, huku timu ya Manchester United watakipiga zidi ya Liverpool. Chelsea the Blues watakuwa zidi ya Leicester City, huku Manchester City watakuwa zidi ya Newcastle. Vile vile tumalizie na habari ambazo zinasema kuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa na Manchester United Paul Pogba amefungiwa miaka 4 bila kucheza soka. Hivyo ni kutokana na kugundulika kuwa anatumia dawa za kusisimua misuli. Naweka nukta katika habari za michezo.
Ni kushukuru sana Omari Makelele Uzile. Msikilizaji, endapo ndo unajiunga nasi, unasikiliza vyema uchambuzi wa habari zetu toka idhaa ya Kiswahili ya Radio ya Kijamii Kivu Baraka kwenye masafa FM kupitia metabendi ya 93.0. Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu. Na sasa tuangazie ukurasa wa habari za kitaifa kule Kinshasa. Ni kwamba katika lengo la kutatua mzozo wa kivita unaoendelea kuripotiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na uvamizi wa nchi ya Rwanda kupitia waasi wa M23, Umoja wa Ulaya na ule wa Afrika umesisitiza kuhusu mazungumzo ya kisiasa ili kufikia mwafaka wa mgogoro huo. Mwenzetu Baomesa Di Francois ametuandalia ripoti ifuatayo. Mvutano kati ya Kinshasa na Kigali unaendelea licha ya mapigano makali kati ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23. Wakati wa hotuba yake katika bunge la Ulaya, kamishna anayehusika na ushirikiano wa kimataifa Jutta Paulina Orpilanein kwa niaba ya Joseph Borrell Fontelais, mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya kwa mambo ya nje na sera za usalama, alikumbuka dharura na haja ya mazungumzo ya kisiasa kati ya wadau mbalimbali. Katika hafla hii, Umoja wa Ulaya ulionyesha kuunga mkono kauli ya hivi punde zaidi ya mwenyekiti wa kamishni ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat, akisisitiza kwamba hakuna suluhu la kijeshi kwa mgogoro huu bali tu kupitia mazungumzo. Hapa namnukuu: tunajihusisha na kauli ya rais wa kamishni ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat ya Februari 21, hakuna suluhu la kijeshi kwa mgogoro huu. Ni mazungumzo ya kisiasa tu yanayoweza kushughulikia sababu kuu za ukosefu wa usalama na ukosefu wa utulivu. Utekelezaji kamili wa maamuzi yaliyochukuliwa ndani ya mfumo wa mchakato wa Luanda na Nairobi na heshima kwa uhuru, umoja na uadilifu wa eneo la nchi zote za kanda unaweza kuvunja mara moja na kwa muda wote mzunguko wa vurugu na kutokujali. Mwisho wa kumnukuu. Umoja wa Ulaya unabainisha kuwa licha ya kuimarika kwa mwitikio wake wa kibinadamu, wengi wa watu walio hatarini zaidi bado hawapati msaada unaohitajika. Kuongezeka huku kwa ghasia kumezua mawimbi mapya ya watu wengi kuyahama makazi yao na kumezidi kuzorota kwa hali ya kibinadamu ambayo tayari inatia wasiwasi. Ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu na sheria za kimataifa za kibinadamu unaongezeka katika muktadha wa kutokuadhibiwa kabisa. Umoja wa Ulaya umeongeza mwitikio wake wa kibinadamu na kutolewa euro milioni 100 kwa mwaka 2023, lakini wengi wa watu walio katika mazingira magumu zaidi bado hawapati msaada wanaohitaji kutokana na ukali wa mgogoro na mahitaji makubwa, inasisitiza taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Umoja wa Ulaya. Mkutano kati ya marais wa Angola Joao Lourenço na wa Kongo Antoine Felix Tshisekedi Chilombo unakuja baada ya kusainiwa kwa makubaliano kati ya Umoja wa Ulaya na Rwanda kuhusu madini ya kimkakati, huku mapigano yakiendelea kati ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wazalendo na waasi wa M23, ikiungwa mkono na jeshi la Rwanda katika mazingira ya Sake, eneo la Masisi katika jimbo la Kivu Kaskazini. Tukamilishe ukurasa huu wa habari na habari kutoka kule Kivu ya Kaskazini ambako watu 4 kujeruhiwa vikali, akiwemo askari jeshi mmoja wa SADC kutoka Tanzania na pia autoblende moja ya kivita kuguswa. Hayo ndiyo matokeo ya bomu 2 zilizoanguka ndani ya usultani wa Kabuonza kwenye uingilio wa senta ya Sake ambao imerushwa na waasi wa M23 kwa sapoti ya Rwanda mchana wa siku ya 4 ya wiki tunayo jimboni Kivu Kaskazini. Mashuhuda wa tukio hilo wameambia Radio Kivu kutoka Sake kuwa kombora hizo zimeanguka kipindi ambacho vikosi hivyo vya SADC vilikuwa vikifanya doria juu ya hali ya usalama maeneo hayo, kama alivyoeleza moja kati ya waandishi habari aliyehifadhi jina lake. Kusema hali ya usalama ndani ya mkoa wa Masisi ndani tunazorota. Unajua kwamba tumefanya siku ile na kuna mapigano katika mamilima yote ambayo adui anakuwa mamilima ambayo inaelekewa ndani ya mji wa Sake. Imefanya siku ile na kuna mapigano, ila kwa mshangao ulikuwa wanajeshi wa SADC wa Tanzania ndio walikuja kati kwa kufanya operation ya uchunguzi kuangalia namna gani hali ya
usalama inapatikana ndani ya mji wa Sake, ndipo kumekuwa vikosi vya M23 kwa kusukuma bomu, na hiyo bomu mbili zimeanguka ndani ya mji wa Sake. Moja ilianguka kwa upande pamoja tuna Sake, yani mashariki na mji wa Sake, na hiyo bombe ikaumiza hapo watu ile. Kati ya wale watu ile mlikuwa mmoja Tanzania ambaye anakuwa ndani ya operation ya Sadeki, na vile vile kulikuwa wengine wakaaji ambao ni wazalendo. Ndio hiyo bombe imewaumiza, na ingine ikaangua kunako blende ama mtu gari ambao walikuwa wakifanya operation ndani ya mji wa Sake mnamo hadi barabara kutoka Sake kuelekeza Kichanga kupiaje ruti ya Kichanga. Ni kusema hadi sasa zorota adui ya ndani pembezoni na mji wa Sake bado hajaondoka bwana Kibarisi. Na halipoulizwa ikiwa raia wana matumaini na vikosi vya Sadeke au la, duru yetu imejibu yafuatayo. Bwana journalist, imeshakuwa ni siku za mingi sana raia wa Makamuhoza mtaani Masisi wanateseka sana ndani ya mji wa Sake. Wote hawako Sake. Population yote ishaka kutoka ishaka kuelekeza Mugunga. Kama hawa wanajeshi wa Sadeke wakati pa kwetu Sake bado waonesha kama wanakuja kupigana. Tukiona namna gani tangu wafikie ndani ya mji wa Sake hawayakupigana siku moja. Bwana journalist, ni kusema wanakuja tu wakiangalia, wakizunguka ndani ya makata mbalimbali na hapa ndani ya mji wa Sake, wakutazama hali ya usalama inakuwa namna gani. Ndio tu tunaangalia, tunatazama vile sisi wakaaji, lakini hatuyaona wanaingia kunako mapambano pasipokuwa tu wazalendo wa ndugu zetu wa kaka zetu ambao wanazidi kukufa tu katika mamilima mbalimbali ambayo zinangukia Sake. Ni kilomita 2, adui haiko mbali, adui angana ziviti tu ile mamilima. Unaona ile operation ya Sadeke hapa hivi bwana journalist haijafanya kazi hapa ndani ya mji wa Sake. Umesema kwamba bomu moja imeanguka kwenye mashar de combat ya Sadeke na ingine ikajeruhi baadhi ya raia na askari moja wa Sadeke. Baada ya tukio hilo Sadeke haijareagire kitu paraporo na ile sabotage ya M23. Wakati tulizogelea wale wa Tanzania walikuwa katika gari hiyo ya blende, tukawauliza wakatuambia kwamba hawa wana neno kusema mbele yetu sisi waandishi wa habari ama sisi wakaaji wa Sake. Inaomba hiyo swali tunaenda iuliza wakubwa hao ambao wanapatikana kunako basi ya MONUSCO. Tunafika ndani ya basi ya MONUSCO tunauliza watupatie nini, wanasema nini, wanatuambia kwamba nao wanachunga wa viongozi wakuu wapate kuwapatia ruhusa ili wapate kuingia katika ni msema tu mapigano inakuwa hapa ndani ya mji wa Sake. Mapigano inakuwa kinya kwa milima za kutoka Sake kujielekeza Bweremana. Mapigano ni kinya baada ya siku 4. Ni kwa leo tunashangaa, tunaangalia kama bombe mbili ambazo zinatoka kwa waasi wa M23. Na ni kwa taarifa hiyo kutoka Kivu ya Kaskazini ndiko naweka nukta uchambuzi wa habari sikia leo. Jina langu Grace Pascal, upande wa pili ulikuwa wake Antoine Malashi. Nakutakia kila laheri. Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.